Nimesikia kuna plan kwamba Wopa atabadilisha dini na ili umuoe. Hiyo ni private. Okay. Na nimeambiwa kwamba huenda mwaka huu mkafanya ndoa ya siri. Inshallah, kwa majali na mdomo wako umepesi. Hiyo ni wewe. Okay. Hizo za ndani hizo. Ni arusha ina gani ambayo umepanga? Ingawa tumeambiwa tayari tumeshaambiwa ya siri, lakini yani itakuwaje yani? Masherashera yale nini? Okay, Mungu, mimi si stylish au? Basi ka umo. Na kwa nini umeamua kuiwe ya siri? Nini ya siri? Hiyo ndoa nimeambiwa mwishoni mwa mwaka huu. Asa vitu si siri. Kama ni siri sasa umejuaje afu mbona unaendelea kuitaka kujua siri? Kuna nilipata kwa umoja kutoka kwa wanandugu wa Harmonize. Nitawishi wewe unajua familia yangu. Hamna hata mtu ambaye anahusika na vitu vingi sana. Sasa wewe unafikiri vipi mbona nilipata call kutoka kwa ex girlfriend wako? Ex girlfriend wangu mimi? Yeah. Ah, kwa kweli ex girlfriend wewe. Kipindi kile na akasema kwamba ulimtelekeza. Girlfriend sio familia. Yeah. Ex ni ex sio familia. Sasa natokea kule kule nyumbani. Mimi nyumbani nimetoka siku nyingi sana kabla hata sijaanza kuona mambo haya. Na mna plan gani za ki future kwenye kuhakikisha mahusiano yenu yanakuwa bond na huko mbele? Okay. Plans zipo nyingi. Plans zipo nyingi sana na vitu vingine unajua kivikaga wazi sana unaonekana kama unajigamba au labda wengine tunalo doni za story. Mimi na mimi tuna plan nyingi. Mungu akibari hiyo vitu vitaanza kuonekana tofauti taratibu. Na kama unavyojua si ni marijali, mimi ni rijali eh. Afu pia ni mimi ni Muislamu, unajua afu dini yangu inaruhusu kwa wanawake wanne kwa tamuongezea watatu. You ready? Uko tayari? Kuolewa mke wa tatu wa pili ngapi? Yaani wewe wa kwanza.